kwamba anaendelea kuishi, anaendelea kutosha ile anapoteza mwili wake. Na ikafika mahali nikakubali, nikaambia Mungu sababu nikaona uchungu wote ambao amepitia, nikamwambia Mungu afadhali apumzike kuliko kwanza kuteseka. Bill ikaendelea juu zaidi, tumelipa zaidi ya nusu milioni na inaendelea. Biblia inasema Petro akawa na mimba miezi 9, akaweza kupata mtoto. Alipopata mtoto, Biblia inasema akakufa, lakini kabla ya kukufa akafanya mambo mbili ambayo nataka nikaanza kusema siku ya leo, na hapa ndio injili yangu inakuja. Akamtazama mtoto, alimpenda na akasema huyo mtoto wacha aitwe Benoni. Hebu tazama jirani yako, mwambie Benoni. Hata kule nyuma, hebu ambia jirani yako Benoni. Haleluya. Tamwere Benoni. Akamwita Benoni, akasema huyu ni mtoto ambaye nimempata kwa uchungu. Huyu ni mtoto ambaye nimempata nimeteseka. Huyu ni mtoto ambaye nimepata kwa uchungu. Naye Biblia inasema alipotaja vile akakufa, lakini baba yake, baba ya huyo mtoto, akakuja akasema hapana, huyu hataitwa Benoni, ataitwa Benjamin. Na Biblia inasema akamwita jina Benjamin. Benoni inamaanisha mtoto wa uchungu, lakini baba akakuja akasema nimekataa kile ambacho kimetajwa kuhusu huyu mtoto, mimi kama baba nabadilisha. Nataka kusema nini? Tumetoka sehemu mbalimbali, tumepitia mambo mengi, watu kufika hapa Rongai, wewe kufika hapa kufanya kazi ya kuuza, umepitia miaka mingi na umepitia mahali pagumu sana. Maisha yako imekuwa ni ngumu, safari yako imekuwa ni ndefu. Ukitazama mtu pengine saa hizi familia yenu imevunjika vunjika, dada haongei na ndugu, ndugu haongei na dada, kila mtu peke yake. God for us, and us for God, you know, God for us, and all of us, we are all alone. Na pengine hampatani, unaishi maisha yako. Let me tell you, Benoni akazaliwa, mama akamwita Benoni. Pengine mama amekuita majina. Hebu nisikize watu ambao uko hapa kwa soko, najua hili ni neno lako. Ndipo sasa Mungu amekuweka siku ya leo, ndipo sasa ametuleta hapa siku ya leo, ndipo sasa ametupatia uhai siku ya leo, ndipo sasa ametuleta kama wahubiri, ndipo sasa amekuleta wewe hapo kama mchuuzi uweze kusikia hili neno. Akamwita Benoni, akasema huyu ni mtoto wa uchungu. Pengine wewe ulizaliwa na ukaitwa mtoto wa mpango wa kando, ukaambia wewe umetoka out of wedlock ama out of padlock ama whichever locker, wewe ulitoka kando na haujapendwa, sababu pengine mama yako haumjui ama baba yako haumjui. Biblia inasema akamwita Benoni, akasema huyu ni mtoto wa uchungu. Lakini Biblia inasema akakucha baba yake, akasema Yakobo, ya kuwa huyu hatakuwa mtoto wa uchungu, huyu anaitwa Benjamin. Benjamin namaanisha mtoto.